uwezekano wa kubana matumizi. Tunajua mchele pale unauzwa 1400 huko 2500. Shilingi 900 ziada imeongezeka. Lakini kuna taratibu tu inatakiwa ifuate. Hebu sasa hivi hapa na pindo kipindi ambacho jipsa sasa walikuwa wanakusanya. Sasa hivi kipindi jipsa na wametangaza watu waombe. Hebu tuwashawishi basi wale wafanya biashara walioko Ndungu. Tuwaelekeze afisa biashara yuko. Aende Ndungu, aende maeneo huyu maduka ya sana huko kwenye kata. Nao ni makubwa makubwa tu yanaweza kufanana na mjini. Kwa hiyo tuwashawishi toka ndio afisa biashara. Kwa bwana tunajua mnauza mchele bei rahisi na shida kunao kutakuwa mna jipsa. Aende kule awashawishe waelekeze fomu kujaza, waelekeze waombe jipsa, wakamilishe kamilifu bili basi tatizo hili tufike mwisho. Wanajipsa kwa sababu tumeshaona bei zao ni nzuri. Kwa hiyo tufanyie kazi na tupate taarifa ya kutokea nini. Sasa hivi ndio wakati hasa usichelewe. Kwa kuchelewa wale wanakipindi kufikia muda wa kuomba jipsa umeshapita. Japokuwa kuwa na special request na una maelezo lakini unaweza pia ukafanya. Chakula cha mchana mashuleni kimejibiwa na afisa elimu ya msingi kuwa haiko kisheria serikali. Lakini pia ni azimio ambalo lilitoka kwa mkoa wa Kilimanjaro. Hili azimio pia lilitoka kwenye kaunti ya RCC. Kwa mkoa wa Kilimanjaro chakula shuleni ni lazima. Kwa ziko njia nyingi na miongozo mingi ambayo inatufanya sisi tunaitumia kwenye kutekeleza mambo yetu. Vikao vya RCC ni vikao halali ambavyo vinatambuliwa na kuweka mazingira ambayo yanatakiwa kutekelezwa. Kama ambavyo unaona la miti inatekelezwa na mingine. Kwa azimio hili pia kwenye kaunti ya RCC tena sio mwaka huu ni nyuma. Ilitokea ikaagiza kuwa mkoa wa Kilimanjaro ni agizo kila shule lazima iwe chakula cha mchana. Kwa hiyo mheshimiwa diwani nichukulie sasa kama ni lazima kutokana na agizo la RCC. Cha msingi tuendelee kuelimisha wananchi wetu na sisi watu wa Kilimanjaro na Same tumeelimika siku nyingi tunajua umuhimu wa chakula tusirudi nyuma.